maisha yajayo. Na katika Biblia tumepewa kusoma kitabu cha Esther sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, na pia tumepewa kusoma Mathayo mtakatifu sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 16 mpaka 30, ambapo tunapata ujumbe kamili. Na katika sehemu hizi, katika vitabu hivi vya Biblia, tunaona habari za Esther, lakini pia tunaona habari za yule kijana tajiri. Habari za Esther tunazipata kuanzia ile sura ya 2, ambapo tunaelezewa kwamba walikusanywa mabinti wengi kwa ajili ya mfalme kujipatia malkia, kwa ajili ya mfalme kujipatia malkia. Na Esther aliweza kupata kibali mbele ya Mungu pamoja na mbele ya mfalme, na mfalme alipomuona akasema ya kwamba huyu hakika yafaa kuwa malkia. Na historia ya Esther inaanza kutoka huko Moabu, ambapo alikuja na mama mkwe wake katika nchi hii, na wao walikuwa wanatoka katika kabila la Wayahudi, na ina maana walikuwa ni Wanaisraeli. Na walipofika katika ile nchi, wana wa Israeli walikuwa wakikaa katika ile nchi, na alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Hamani, ambaye kwake yeye alipata sifa nyingi kwa mfalme, na akawa amelewa sifa na kujipendekeza, na mpaka akamwahidi kuleta mali nyingi kwa yule mfalme, ya kwamba atazitoa kwa wale Wayahudi. Kumbuka tayari Esther ni Myahudi ambaye pia ni malkia katika ule ufalme. Na yule Hamani akaendeleza habari za kwamba nitaenda kuwanyang'anya mali Wayahudi, yani wana wa Israeli, na pia nitawaua wote. Katika moyo wake yeye aliwachukia, hakuwapenda hata kidogo. Na pia habari hizi zilipomfikia Esther, alighadhabika sana, aliumia sana ndani ya moyo wake, na akaagiza akasema kwamba jamani, huu sio wakati wa kulia tu, bali ni wakati wa kurudi magotini na kuomba Mungu akaweze kubadilisha moyo wa huyu ambaye anataka kuja kuangamiza wana wa Israeli. Asifanyeje? Asiwaangamize. Tutambue kwamba katika mazingira hayo yote Esther alikuwa na kibali, alikuwa na cheo, alikuwa na nguvu ya kwamba angeweza kuamuru jambo lolote litendeke na likatendeka. Lakini alijua namna pekee ya kuweza kugeuza moyo wa mtu mwenye nia mbaya, sio kwa kwenda kwa kurumbana pamoja naye, lakini ni kwenda magotini kwa Mungu na kuomba Mungu ili akaweze kushughulika na moyo wa ule adui mpaka akaweza kubadilisha. Tunasoma habari zote hizo, tunakuja kuona kwamba mpaka ukisoma sura ya 9, wana wa Israeli wote ambao walikuwa wakikaa katika ile nchi, wao ndio waligeuka kuwa watawala baada ya wale watawaliwa ambao walikuwa wanataka kuja kuangamiza wana wa Israeli. Lakini katika sehemu nyingine tunapata kuona huyu kijana mdogo tajiri ambaye alimwendea Bwana Yesu na akasema ya kwamba, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuingia katika ufalme wa Mungu? Na Yesu akamwambia, ya kwa nini kuniita mimi mwema? Kwa maana aliye mwema ni mmoja tu. Je, umezishika amri 10 za Mungu? Na yule kijana akajibu kwa kusema, ndiyo nimezishika. Na Yesu akazitaja akasema, zote nimezishika. Sasa nimepungukiwa na nini? Kwa sababu Yesu Kristo alitambua ndani ya makusudi ya moyo wake, akamwambia, sasa nenda ukauze mali zako zote, ukawape maskini, kisha unifuate. Yule kijana akakasirika sana na akaenda zake. Na ndipo tunapokuta mstari ule wa 26 na kuendelea, Yesu Kristo anasema ya kwamba itakuwa ni ngumu sana mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Itakuwa ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano, lakini sio mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake wakaogopa, wakasema, sasa ni nani awezaye kuokoka katika hili? Yesu Kristo akawaambia kwamba lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linafanyaje? Linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika story hii ya kijana tajiri haihusiani na utajiri wa kijana na ufalme wa Mungu. Sio kwamba ufalme wa Mungu unakataa watu wenye utajiri. Hapana.
kwa sababu kila mtu lazima awe tajiri. Tusije tukafanana na yule Mathayo, yule Zakayo, yule aliyeitwa maskini wa Mungu. Tunajua habari zake ya kwamba yeye alimwamini Mungu, alimtegemea Mungu, lakini hakuwa na chochote, na mpaka kule mbinguni aliingia kifuani mwa Ibrahimu, kwa sababu yeye alikuwa aliyemtegemea Mungu na kumwamini Mungu, lakini hakuwa na mali na utajiri wowote. Ndio maana akaitwa lile jina maskini wa Mungu. Sasa katika huyu kijana, tatizo lilikuwa sio katika utajiri wake, bali ni katika kutegemea mali zake kama msingi wa maisha yake na uhai wake. Hiyo ndio ilikuwa tatizo, kwa sababu Bwana Yesu aliona ya kwamba huyu sasa anataka kuleta habari ya kiburi, ya kusema yote ninayafahamu. Ina maana sasa ufalme wa Mungu naweza nikafanyaje? Nikaingia. Hapa ndipo ambapo tunapata tofauti kubwa sana katika habari za kumjua Mungu, kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Ndiyo mambo ambayo ningependa tuyatazame katika watu hao wawili, Esther pamoja na huyu kijana tajiri. Esther alipoona ya kwamba sasa kabila la watu wake wanataka kuuawa na kuangamizwa, katika nafasi yake aliyokuwa nayo, alisema sasa hapa siwezi kunyamaza kimya. Mbali na kuagiza watu waombe, lakini alichukua hatua ya kiroho ambayo kila mmoja wetu inabidi aitambue katika maisha yake. Yule Hamani ambaye alitaka kuangamiza, yeye ndani ya moyo wake alikusudia kabisa na alikuwa anawachukia. Ndivyo Biblia inavyosema. Ukisoma sura ya 3 anasema kwa sababu aliwachukia. Katika maisha lazima kuna mambo ambayo mtu utatendewa, sio kwamba umefanya jambo baya, sio kwamba umependelewa sana, lakini ni mtu tu anakuchukia bure, kama vile mtu anavyoweza kukupenda bure. Anakuchukia hana sababu yoyote, na anapanga njama ya kutaka kuharibu na kuangamiza maisha yako. Kabla sijaenda mbali zaidi, kuna ambao mnafuatilia katika vyombo vya habari jambo lililotokea Kenya. Wasichana wakapanga mbinu katika bweni, wakawasha moto na kuchoma bweni, na wanafunzi 16 walikufa papo kwa hapo. Hii habari ni ya wiki hii iliyopita. Bila shaka umeifuatilia. Unaweza ukaangalia mazingira ya namna gani ambavyo watu wamejaa na ukatili wa ajabu. Sijui mahakama ya Kenya inafuatilia nini, lakini kimsingi katika upelelezi wao kwanza, na wao wangepewa adhabu ya kutosha, watambue thamani ya uhai ya watu walionao. Hivyo hivyo hata katika mazingira yetu ya sasa hivi, sio kwamba mtu anakuja akuchome moto, lakini kuna aina ya ubaya ambaye anakufanyia ambao ukiutambua unaweza ukakuangamiza kabisa katika maisha yako. Usikae katika mazingira ya kuamini kwamba hauna adui wala hauna mtu ambaye anafikiri kutenda mabaya juu yako. Lazima katika mazingira yoyote wewe ni tishio kwa baadhi ya watu. Yawezekana hata sio kwa mali, labda hata kwa muonekano. Kuna watu ambao nishawahi kuona wanagombana na wanachukiana kwa sababu ya mambo ya kawaida. Ndugu walikuwa wanagombana, wanachukiana kwa sababu wote walikuwa ni wa kike. Mmoja ana nywele nyingi ndefu na huyu ana kipilipili. Sasa unajaribu, kwa nini anamchukia katika habari ya uumbaji wa Mungu? Hiyo ni sababu ambayo haipo kabisa na ya udhaifu, kwa sababu huyu anaweza akachana nywele wake ukaenda mpaka mgongoni, huyu anachana unaishia hapo kwenye kisoko. Mungu amemuumba hivyo, kwa nini unamchukia? Ninajaribu kutoa maelezo ambayo ni kwamba kuna sababu hata ndogo tu za mtu kukuchukia. Hakupendi, basi tunafundishwa kwamba tuwapende jirani zetu kama nafsi zetu, lakini tujue kwamba katika mioyo ya watu kumejawa na ubaya, katika mioyo ya watu kumejawa na uovu, na watu, kuna mtu yuko tayari kutenda dhambi ya kuua bila kuogopa jambo lolote. Sasa huyu Hamani alijawa na hiyo, anataka kuwaangamiza na kuwanyang'anya mali zao zote na kuwateketeza. Nafasi aliyokuwa nayo Esther, alisema ya kwamba kama kuangamia na niangamie, kwa sababu ilikuwa hauruhusiwi kwenda kwa mfalme isipokuwa amekuita.
walikuwa wana sheria kali sana. Haijalishi wewe ni malkia, kama mfalme hajakuita hauruhusiwi kwenda, na ukienda bila taarifa unauawa. Kwa hiyo alikaa magotini pa Bwana kwanza, akaomba, akamtegemea Mungu kwanza. Ndugu yangu, wewe unapopokea habari mbaya zinazohusu kuondoa amani ya moyo wako, ni nini unakifanya? Ni jambo lipi unalitegemea pale ambapo unakuwa na changamoto kwenye maisha yako? Ni kitu kipi unakiwazia? Mimi naweza nikasema kitu cha kwanza unachokiwazia ni kile ambacho unakitegemea katika kukuondoa kwenye hiyo shida. Hicho ndo cha kwanza. Kama ni mali, ndicho utakachokifikiria cha kwanza. Mara nyingi tunakuwa na udhaifu ndani ya miili yetu, tunakuwa wagonjwa. Cha kwanza unachokifikiri ni nini? Uchumi unakuwa mgumu, na unakuwa mgumu kweli kweli mpaka unakutikisa. Unachokitegemea kikiwa cha kwanza ni nini? Katika mazingira ya changamoto nyingi za maisha, unachokitegemea ni nini? Malkia Esther, kumbuka huyu ni malkia ambaye aliingia kwenye shindano la uzuri. Aliingia kwenye shindano la uzuri. Sasa sijui macho ya mfalme yalikuwa yamekaaje mpaka kumuona kwamba huyu ndiye mzuri kuliko wote. Lakini naweza nikasema alikuwa ni mzuri kama alikubaliwa na mfalme. Hakuwa peke yake, ilikuwa ni shindano. Na bado katika nafasi yake ya umalikia, bado alienda na kunyenyekea mbele za Mungu. Sasa wewe ni nani kwenye hali yako, kwenye mazingira yako, kwamba uwezi kumtegemea Mungu? Kwa sababu sasa hivi tunaishi katika mazingira ambayo kumtegemea Mungu inaonekana kama vile umeishiwa na mbinu za kusurvive kwenye mazingira. Unaanza kuonekana sasa wewe utapotea. Rahasha. Kumtegemea Mungu ni kuishi katika uwepo wa Mungu, ya kwamba Bwana, mimi pasipo wewe siwezi kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Esther aliitisha kufunga, jambo la kwanza. Aliitisha maombi, aliitisha kumtafuta Mungu. Hii ni tofauti na sasa hivi. Hatujaambiwa kwamba Roho wa Bwana akaja juu ya Esther, kwa sababu katika Agano la Kale tunategemea kwamba Roho wa Mungu ndiye amkalie mtu ndio aweze kufanya jambo lenye kusudi la kiroho, la kimungu. Hapana, hapa tunaona kumbe tayari kuna ushirika na uhusiano. Katika ufahamu wa Esther alitambua kwamba mambo yote na changamoto zote ambazo naweza nikazipitia, bila kumlilia Mungu sisi hatuwezi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndilo jambo ambalo inabidi tulitambue. Ndilo jambo ambalo inabidi tulitambue. Hata na Bwana Yesu mwenyewe alisema, ukisoma Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa 20 na 21, anapowaambia kwamba hata mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mnaweza mkamwambia mlima huu ng'oka, toka hapa na uende kule, na ukatoka. Mstari wa 21 ndipo anapokazia kusema, namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga, kuomba pamoja na kusali. Wapendwa, pale ambapo tunakutana na changamoto katika maisha yetu, jambo la kwanza ni kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kumtegemea Mungu. Rudi magotini pa Bwana. Nimewahi kuona ushuhuda wa mtu ambaye anasema hivi, nilikuwa nina hitaji la kiasi fulani cha pesa. Nikasema, Mungu ninakuomba, ninapoenda kwa fulani anisaidie hicho kiasi. Akawa amefanya hiyo maombi. Na alipoenda kwa huyo mtu akumpatia ile pesa. Sasa ametulia na amekaa katika hali ya kutafakari anafanyeje. Bila shaka ameshakutana na vipengele huko, unavijua vipengele vyako unavyokutana navyo, na unahitaji hela kwa haraka. Yaani hana hili wala lile, amekaa mahali, simu ikaita ya rafiki yake tu, na wala akumfikiria kama mtu ambaye alimuomba kwenye maombi kwamba nikienda nipate pesa kwake. Katika habari ya mazungumzo, niko hapa, unajua sasa sijisikii vizuri, akauliza katika hali ya kujali, hivi kuna shida gani? Kuna kiasi cha pesa ninahitaji, lakini nimeshindwa kukosa. Mimi nina pesa hapa, ninaweza nikakusaidia. Sasa unaona, yeye aliomba kwa kumtegemea mwanadamu, lakini Mungu akamuonyesha namna nyingine ya kwamba hata katika mazingira wewe usiomba,
ukimtegemea mwanadamu unaweza ukafanyeje? Ukawa disappointed.